ya visa 42,000 vya saratani na vifo 27,000 ripotiwa nchini kila mwaka kulingana na Wizara ya Afya. Asilimia ndogo ya wanawake hupimwa saratani nchini, jambo ambalo linachangia pakubwa katika kuongezeka kwa idadi ya vifo kutokana na ugonjwa huo, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu wa masuala ya afya Zainab Mohamed. Ni Rael Busine ya Juza mwenye umri wa miaka 87, ila licha kula chumvi kwa miongo minane, kurasa maisha yake kwa mwongo mmoja, imekuwa ikisakamwa na makali ya ugonjwa wa saratani ya matiti. Ugonjwa ya matiti ilikonjeka karibu mwaka 10. Ni kwa upura, alipura kabisa paka na enda namna hii. Asa wakati naenda Kitale, naenda kupima, nasema atakuwa apasue atoe hiyo kitu. Kogo alipoenda hospitali Kitale, alipopimwa akaambiwa watatoa nyama kidogo waende wapeleke KEMRI kufanya research. Sasa Gogo aliogopa, alifikiria titi yote inakuja kukatwa, na ashaona kuna watu hapa wamekatwa matiti. Hali hili mtatiza, kwani alikuwa na uvimbe kwenye titi, hata kuvalia mavazi ilikuwa mtihani mgumu, jamaa zake wakilazimika kuhangaika katika hospitali mbalimbali kusaka tiba angalau kuokoa maisha yake. Tulipitia usito kabisa, kuuza vitu, kuuza ng'ombe, kuuza kondoo, kila saa ilikuwa tu ni pesa inatakikana. Hatukukuwa tuna maendeleo yoyote, ilikuwa tu ni pesa kuangalia mama. Tena tulikuwa tukisikia penye kuna daktari hapo tunaenda, hata hatujui ni wapi, tunaenda tu kwa ajili ya mama. Baada ya mahangaiko ya kusaka tiba pasi mafanikio, alikata tamaa, ila palifuka moshi mweupe wa matumaini wenye taarifa za tiba za kiasili. Inaaminika Bibu Senei alikuwa mgeni wa Mzindura Koimburi, kilomita 20 hivi kutoka mjini Kitale, ambapo alishauri. Samahani mpenzi mtazamaji.